na dada zangu watazamaji, na wasalimu nyote amchamo. Mimi ni Padri Origa Felix kutoka parokia yetu ya Nyangusu. Ninayo furaha kuwaletea kwaya ya Holy Family ya Nyanchabera. Wanao mkanda wao wa kwanza uitwao Bwana Masangasha. Nawaomba nyote muweze kusikiza kwa makini, muweze kunufaika. Asante na Mungu awabariki. Baba, Mwana na Roho. Kwa kuhusa nipa kubwa.